nani ya mzuri. Njuu hao askari wao walikunja wa pili ndio walisaidia sana. Wa mbele hakuwa alikuwa amesimamia hao watu. Wa pili hao wa pili ndio walikunja sana usalama. Njuu sisi tungeumizwa sana hapa na watu walikuwa na mapanga. Hatukuwa na silaha sisi wowote. Ni Lois Murugi Njororo. Tulinua hii shamba 202 through a lawyer. And through the owner who sold the land to us. We have all the documents. 204, we took a loan through KCB. We charged the title 700,000 and we got the money. Na tukaripa loan tukamaliza, ikari wakaturudishia title. Na tunashindwa, watu walianza kuja hapa December. Next, tuliona Goons walikuja hapa tarehe saba, tulikuwa kazini. Tukapigia simu na watchman, tukaambia kuna watu wamekuja wengi sana. Walikuwa about 40. Tulikuja hapa, tukakuta kweli watu wako hapa. Naye mzee akaenda Maruroi akachukua polisi wawili. Wakaja na polisi. Na polisi kweli wakaona, Goons wako hapa. Wenye wale wanasemba shamba ni yao wako hapa. Wakashikwa, wakapelekwa wa Maruroi. Tukaandika statement. Tukaacha ameshikwa 11. Na amechukuliwa vidole. Tukaambia the following day twende Makadara. Watapelekwa kotini Makadara. Oni jioni usiku tukapigiwa simu. Tukaambia msiende Makadara. Watu wamewachiliwa. Si tukauliza wamewachiliwaje. Na amekuja ameharibu boma yetu. Tukaenda DCI Kiambu Road because we had reported. Wakatuambia turudi Kasarani. Twende tuulize kwa nini watu wamewachiliwa. Kufika Kasarani, tulikuta wale watu wanaiba shamba wako hapo. Na sisi tulikuwa hapo. Tulipelekwa kwa boardroom. Kulikuwa na polisi 15. Si tulikuwa wanne, mimi na watoto wangu watatu na mzee. Watoto wawili na mzee na mimi. Tukaongea sisi tukasema hata tukuji maneno ya shamba. Tumekuja maneno ya kujua kwa nini watu waliwachiliwa jana. Na ameharibu boma yetu. Tulitukana huko tukaitwa wezi, sisi ndio tumeiba shaba, hatuna makaratasi. Wakasema bona tuleti title Kasarani. Mimi nikamwambia hatutapeleka title Kasarani. Tukiwa hapo ndio DCIO Kasarani, akaambia the other party, sasa ameenda DCIO Kiambu, amepeleka document zao huko. Nyinyi na nyinyi, chukua nizenyu, mpeleke huko. Ndio waangalie ni nani wako na makosa. Wakupeleka documents. Oni leo kuja na polisi wa Kasarani wakiwa na mabati mingi sana za kujenga nyumba na poles. Na Goons walikuwa karibu 40. Sasa sisi tunauliza kwani hakuna sheria Kenya hii? Hakuna sheria na tunasikia wakisema ni wazazi wao. Which we don't know whether it's true or false. Sisi tulinua shamba kwa babao, lakini babao alikufa 204. Shamba tulinua 202, mzee alikufa 204, ndio anasema hao, lakini si hatujui kweli. Mnahofia maisha yenu? Iko tukota hatarini, juu hao Goons walikuwa wameleta, wanachukua picha mpaka mtoto wangu, sijui tuko hatarini, mnapigana nao. Nataka nisikize story from the both parties. Sasa ndio hata hakutaka sisi tuongee. Anataka tu wenye shamba ndio anaongea. Sisi tunaitwa wezi, hatuleti documents. Sisi tukaambia koti ndio tutapeleka documents. Hatuwezi peleka koti nini? Hatuwezi peleka documents huko. Documents zote zilikuwa clean. Tulienda bodi huko kwenye tulikuwa tuinua shamba hii kwa Thome's Farmers. Si ati mzee akiwa hapo na nini. Ni kitu tutajulikana tukienda kotini. Hata mwenye ako na hiyo green card yeye ndiye atakuja kutestify. Nimesangaa sana leo kuona watu wengi kama makunja kwa hii proti. Mahali mimi nafanyia kazi. Sasa waliruka kwa fence, wakaruka wakiwa wengi, kuwa na masuruhu zingine panga, wakiwa na mavijiko, na wakafunja makufuri yote. Halafu wakatuingilia mpaka huku ndani. Wakasema hii shamba ni yao, wakaanza kusafia mpaka mahali tuko hapa sasa. Sasa nikasindwa, mwenye huku ni nani huyu ama ni ule. Sasa nikawaambia mimi, sasa hapa mwezi pimia hapa mkuu wa safi.
Hakuna documents yote mko nazo hapa mmetuonyesha. Sasa ule wa huku ule mkubwa naye akatuingilia kaingilia kati yangu tukaanza kwa semester sasa. Sasa ikasindwa sasa walikunja na funjo kani hao watu. Walikunja funjo mingi sana. Njuu sisi hata sikuelewa vile walikuwa na nia ya kufanya. Njuu kama polisi hao walikuwa wangetana mbaya sana njuu. Sisi tungeumizwa sana hapa. Nao watu njuu walikuwa mengi ni kustiso. Eh.